kama miezi saba hivi imepita nyuma, na akawa anahisi kizunguzungu, akawa anashindwa ni nini, anaenda hospitali, anaangaliwa, anarudi. Kisha baadaye ndio wakaamua kwamba apigwe picha. Alipoanza kupigwa picha, sasa tumekuwa tukipigiwa zingine private, zingine tunakuja huku Kenyatta, na akaanza hivyo mpaka tukafikia kuja kwa ofisi za Kenyatta ambazo zinaitwa palliative pain relief, kitu kama hiyo, na ili aweze kuangaliwa juu ya uchungu. Alikuwa kihisi uchungu. Tulipotumwa huko kwao, tulienda tukakuta mhudumu mmoja, alikuwa ni mama, na ametusaidia sana kwa sababu alitupatia mashauri, akawa akituuliza maswali kuhusu vile tunakaa na baba, tukamwelezea, na basi akaanza kutupatia ushauri wa vile tutakaa na baba, na tumehusika wote kama jamii. Mama yupo, watoto wote wapo, mara nyingi wanatembea nyumbani hata sasa, kutoka wakati alianza hii njia ya kutibiwa. Imekuwa ni ngumu kwa sababu lazima kuwe up and down. Kuna mwingine pengine, kuna wakati tunahitaji fedha, unakuta wengine wanasema wangojewe, na wakati wa kwenda hospitali umefika. So inabidi tunaelewana ya kwamba mmoja hudumu leo, mwingine hudumu kesho. Kuna hali hii ya matibabu, kuna dawa tuliandikiwa na huyo mfanyikazi wa palliative, na akatuandikia madawa ambazo atakuwa anatumia ili kupunguza uchungu. So kuna wakati wa kumpatia dawa na kuna wakati wa kumwangalia. Wakati mwingine uchungu ukipanda sana, tulikuwa tumeambiwa ikizidi sana tunakuja, lazima tuje tuone daktari. So tunakaa kwa zamu, kwa sababu kama wakati wa usiku kuna madawa zingine alikuwa akunywa usiku akihisi uchungu. So tunabadilishana hivyo.